tabu. Sawa, Swahili tuna tabu. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana wewe mzee wewe. Mzee mchafu. Ukiingia chooni kazi yako ni kushusha takataka zako juu ya choo. Nyamaza hapo ndio. Sio ni nyamaza, lazima nikwambie. Hapo kiamba kufanya usafi utaki. Niko chooni na kula zangu raha, eh? Na kula raha. Namtaja majuma Aisha. Haihusiani. Nimetafuta mwanamke sijapata. Shida iko. Sikiliza. Nina hela. Kwanza naomba uniambie. Hela zako zihusiani mzee, usafi chooni. Wewe ni mchafu ukiingia chooni, kazi yako ni kuchafua choo. Makelele ya nini sasa? Sema kelele ya nini ndio nakwambia. Ni bwana bwana. Ni nyo Swahili bwana. Basi Aisha basi. Hadi picha. Tem toko kwa bwana. Nitoka nini wewe mzee wewe? Alafu. Nimekwambia ufanye usafi. Yaani wazee wengine bwana wanazeeka vibaya sana. Muone.